Habari zenu na karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo tutapika pilau la viungo vizima. Viungo nitakavyotumia: pilipili manga nitatumia punje 8, karafuu nitatumia punje 10, mdalasini nitatumia vijiti 4, giligilani nitatumia kijiko kimoja cha chakula, iliki nitatumia punje 12, unaweza ukapunguza ukipenda, binzari nyembamba nitatumia kijiko kimoja na nusu cha chakula, curry powder kijiko cha chai, kitunguu saumu kijiko kimoja cha chakula, nyama nusu kilo, nilitoa mchuzi nikaweka pembeni, mchele nimetumia robo tatu na nimetumia mchele wa kawaida. Utaanza kuloweka kwenye maji viungo vizima kwa dakika 15 mpaka 20, usaidia visinganganye kwenye mafuta wakati wa kupika. Kwenye sufuria iliyopo jikoni utaweka mafuta, yakichemka utaweka vitunguu, na nimetumia vitunguu vitatu size ya kati, na pilau kama unavyojua inahitaji vitunguu vya kutosha. Utachanganya na utaacha kwenye mafuta mpaka vielekee kuwa na rangi kama ya kahawia. Vikishaleta rangi ya kahawia kidogo kama hivi, hapa sasa utachukua vile viungo ambavyo ulikuwa umeloweka, vile viungo vizima utaviweka, na nilivitolea maji. Na yale maji uliyotolea usiamwage, yaweke pembeni, maana ukiamwaga utakuwa umepoteza tena harufu nzuri. Utaweka na utavichanganya. Utaviacha kwenye mafuta kwa dakika 3 mpaka ule muda vitunguu vinakuwa vya kahawia na viungo vyako vinakuwa vimeshaiva tayari kama unavyoona hapo. Alafu mimi la kwangu sikuweka viazi mbatata, ukipenda unaweza ukaweka. Nitaweka nyama. Hapa kabla ya kuweka nyama niliweka kitunguu saumu, sema video ilikata. Kitunguu saumu ni muhimu pia kwenye pilau. Kwa nitachanganya vizuri. Hapa sasa nitaongeza yale maji ambayo nilichujia viungo pembeni ili nyama yangu isinganganie, kwa sababu naiacha kwa dakika 4 ili iingie viungo na ilete rangi nzuri ya kahawia. Nitaweka curry powder, nitachanganya vizuri na nitaiacha kwa dakika 4. Na baada ya dakika 4 nitaweka sasa mchele. Tauchanganya vizuri. Kama mchele wako umeuleka sana, usiuchanganye hivyo, unaweza ukaukata. Weka kwanza maji au supu ndio utupie mchele. Kwa hiyo hapa baada ya kuchanganya nitaweka supu na maji kidogo, ambayo maji yanatakiwa ufunike mchele kidogo tu ili usizidishe na chumvi. Tachanganya na nitaacha chakula kianze kuiva. Baada ya muda kidogo maji yakawa yamepungua kwenye chakula. Kwa hiyo hapa sasa nitageuza pilau langu. Nataka pilau langu likiiva liive pande zote, lisije ikawa hapa limeiva hapa bichi. Kwa hiyo nitachukua wa chini nitauleta juu kama hivyo. Na nitafunika tena na nitapika kwa moto wa chini ili chakula changu kiive vizuri. Na hapa pilau letu la viungo vizima lipo tayari. Limeiva vizuri na linanukia vizuri sana. Pembeni unaweza kaongeza chachandu, kachumbari au saladi na kinywaji chochote unachopenda, na ukafurahia mlo wako vizuri. Usisahau kucomment, niambie wewe unalipikaje ili pilau. Usisahau kulike video hii pamoja na kusubscribe kama ni mgeni. Kwa heri.